من جمهورية سيدي أبو كنات فمن قاز نايو قاز إن دفن بدي تي يا برباهي إن تسكوما بس نايا ماجي نايا سكيما نايا كسمشا وتلويت نايا تسيدي نكو جهابا وسبابه mimi napata mshahara ya deputy president na kazi ya deputy president ndio hiyo mimi nafanya. Kuna mtu analalamika hapa kili nimefanya kazi yake. Kuna mtu analalamika nimefanya kazi yake. Wanieleze. So kama mimi nitafanya kazi ya mwingine, kila mtu atafanya kazi yake na mimi kama ndo gani? Eh? Na tuheshimiane. Kwa sababu hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa kupiga story. Kwa sababu sisi wote tumekubaliana Kenya wajinga wanaisha. Ama kuna wajinga wanaisha. Sikila mtu wako chonjo hapa anajua nani ama sikila mtu wajinga wanaisha Kenya na ana mafunzo ni vipi kanti.